Habari. Ikiwa hatujakutana hapo awali, mimi ni avatar ya kidijitali ya Daktari Alan Ross. Alan anafanya utafiti, anaandika na kusimamia kila kitu katika video hii na semina zetu za kimataifa mara 2 kwa mwezi. Ninasaidia kusambaza taarifa za AI kwa ulimwengu unaoendelea, wakati yeye yuko bize akifanya utafiti kuhusu mada inayofuata kwa semina zetu za kimataifa na kuandaa muktasari wa kila wiki wa maendeleo muhimu ya AI yanayovutia wajasiriamali wa AI na academies za AI. Leo nataka kuzungumzia moja ya fursa za kusisimua na zisizothaminiwa zaidi katika ulimwengu wa AI. Watu bilioni 2.6 wako mtandaoni leo. Wengi wao wanaishi katika nchi zenye mwangaza mwingi wa jua, mapato ya chini na mitandao dhaifu ya umeme. Kwa miaka, hili lilionekana kama tatizo la maendeleo pekee. Si hivyo. Ni fursa kubwa zaidi ya soko isiyotumika katika muongo ujao. AI haitendeshwi kwa sera. Inatumia umeme. Kila shule inayotumia mwalimu wa AI, kila kliniki inayotumia uchambuzi wa AI, kila shamba linalotumia ushauri wa AI, linahitaji umeme wa kuaminika kabla halijahitaji kitu kingine chochote. Hii ndiyo sababu fursa ya dunia inayoendelea inaanza na nishati, si kwa programu. Ikiwa nchi zenye mwangaza mwingi wa jua zinaweza kuzalisha umeme wao wa ndani wa kuaminika kupitia nishati ya jua kwenye paa, gridi ndogo na betri za jamii, zinaweza kusaidia shule, kliniki, mashamba na biashara za ndani bila kusubiri gridi bora za kitaifa. Hapa kuna ufahamu ambao mara nyingi unakosekana. Nchi nyingi zinazoendelea kwa kweli ziko katika nafasi bora zaidi kwa ukuaji wa kidijitali unaoongozwa na nishati ya jua kuliko uchumi mwingi wa viwanda. Nchi kama India, Mexico, Pakistan na sehemu kubwa ya Afrika ziko katika ukanda wa jua wa kimataifa. Zinapata nishati ya jua zaidi kuliko Ulaya au Asia ya kaskazini. Changamoto yao ya usawa ni kudhibiti mizunguko ya mchana na usiku, si majira marefu ya baridi. Hii inamaanisha wanaweza kujenga mifumo ya juu ya paa, gridi ndogo, betri na usimamizi wa nishati wa ndani wenye akili. Hawahitaji kunakili mfano wa zamani wa kupanua gridi za kati zenye gharama kubwa kila mahali kwanza. Wanaweza kuhamasika mbele. Solari zilizogawanywa na mini gridi si chaguo la pili bora. Kwa nchi nyingi ni njia ya haraka na yenye mantiki kiuchumi ya kupata umeme na ushirikishwaji wa kidijitali. Mini gridi zinafikia jamii haraka zaidi kuliko mstari mirefu ya usafirishaji. Zinaboresha ustahimilivu, zinasaidia telemedicine, kujifunza kwa mbali, baridi, pesa za simu na biashara za ndani. Pia zinaendana na muundo wa uchumi wa kidijitali wa baadaye: vifaa vilivyogawanywa, kompyuta za ukingo, vituo vidogo vya data na mawingu ya ndani. Mfano wa zamani wa kati si wa baadaye. Ugawaji ndio wa baadaye. Mfano bora wa mabadiliko haya ni Pakistan. Mnamo mwaka wa 2024, Pakistan ilipandisha takriban gigawati 17 za jua na kuifanya kuwa ya 4 duniani mwaka huo. Kufikia Aprili 2025, nishati ya jua kwenye paa ilifikia gigawati 5.3 katika kaya, mashamba na biashara. Hii haikusababishwa na amri ya serikali, ilisababishwa na raia. Bei za juu za gridi, ugavi usioaminika na kuporomoka kwa gharama za paneli za jua zilisababisha mabadiliko ya nishati safi yanayoongozwa na watu. Kila mfumo wa paa sasa ni jukwaa ambalo zana za AI zinaweza kufanya kazi, kwa usimamizi wa nishati, kwa huduma za ndani, kwa uzalishaji. Hii ni fursa kubwa kwa wabunifu wa AI wa ndani. Zambia inaonyesha kinachoendelea baada ya nishati kufika,
Benki ya Dunia iliripoti kwamba upatikanaji wa umeme nchini Zambia umeongezeka hadi karibu 50%, huku mini-grids zikiona kama njia bora ya kufikia watu milioni 8.5 ambao bado hawana umeme. Lakini hadithi kubwa ni kile ambacho mini-grids hizo sasa zinasaidia. Mini-grids za vijijini nchini Zambia tayari zinatoa umeme kwa nyumba, shule, vituo vya afya na biashara zinazotumia uzalishaji. Somo kwa kila serikali ni wazi: umeme wa vijijini na mabadiliko ya kidijitali hayapaswi kupanga tofauti. Mini-grids zinapaswa kubuniwa tangu mwanzo kama majukwaa ya elimu, afya, kilimo na biashara. Mifano miwili zaidi inaonyesha jinsi mbali hii inaweza kufika. Mradi wa Smart Kigali wa Rwanda ulijenga mtandao wa chini wa nguvu wa eneo kubwa katika jiji zima. Mtandao huo uliruhusu matumizi ya internet ya vitu katika huduma za umma, maji na huduma nyingine, ukigeuza miundombinu kuwa jukwaa la huduma za umma zinazowezeshwa na AI. India inaonyesha mfano huo kwa kiwango cha vijijini. Orja Development Solutions inatekeleza nishati ya jua isiyo na kati kwa ajili ya umwagiliaji, kusaga na uhifadhi wa baridi. Vitengo vyao vya uhifadhi wa baridi vinahifadhi zaidi ya aina 30 za mazao na kuongezea muda wa kuhifadhi hadi 400%. Na India imetumia AI katika mwelekeo mwingine. Kujifunza kwa mashine kumepanga zaidi ya mashamba ya jua 1300, kuboresha mipango ya matumizi ya ardhi kwa upanuzi wa nishati mbadala. Nishati ya jua inafanya kazi na AI. AI inaboresha nishati ya jua. Inafanya kazi kwa njia zote mbili. Sasa ongeza kipande cha pili: uhusiano. Kufikia mwanzoni mwa mwaka wa 2025, Starlink ilikuwa imezindua zaidi ya satelaiti 400 za moja kwa moja kwa simu, huku ujumbe wa kibiashara ukiwa tayari unafanya kazi katika nchi kadhaa. Usambazaji wa kimataifa unaendelea. Huawei inaweka mawasiliano ya satellite kwenye simu za mkononi za bajeti na hata kwenye vifaa vya kuvaa. Hii bado si upana wa mtandao wa ulimwengu mzima, lakini kizuizi cha kiufundi cha kuunganisha simu za mkononi za kawaida katika maeneo ya mbali kinapungua kwa kasi. Changanya hiyo na kuchaji jua kilichosambazwa, na idadi ya watu wa mbali inaweza kuunganishwa mapema zaidi kuliko mipango ya miundombinu ya jadi ilivyodhani. Hivyo basi, hii inamaanisha nini kwako? Kwa waendelezaji wa AI, huu ni soko kubwa zaidi ambalo halijatumika duniani. Programu za kwanza za offline. Edge AI kwa simu za mkononi zenye gharama nafuu. Mifumo ya sauti kwa lugha za kienyeji. Zana za usimamizi wa nishati kwenye gridi ndogo. AI iliyojumuishwa katika vifaa vya kilimo, kliniki, shule na biashara. Kwa shule za AI, huu ni wakati wa kujitambulisha kama taasisi muhimu. Kuwafundisha wanafunzi katika Edge AI, kujenga maabara zinazotumia nishati ya jua, kushirikiana na huduma za umma na wizara, na kuanzisha biashara ndogo zinazohudumia soko hili jipya. Bilioni 2 na milioni 6 ambao hawajapewa huduma si alama ya kibinadamu. Wao ni fursa ambayo itabainisha muongo ujao wa AI. Serikali zina mambo matatu ya kufanya na dirisha la kuyafanya ni fupi. Kwanza, harakisha nishati ya jua iliyosambazwa, mini-gridi na mifumo ya nishati ya matumizi ya uzalishaji katika shule, kliniki, mashamba na biashara za ndani. Pili, punguza gharama ya uunganisho kupitia uwekezaji wa msingi, marekebisho ya kanuni na msaada kwa huduma zinazowezeshwa na satelite. Tatu, tumia ununuzi wa umma na ushirikiano wa mafunzo kuunda mahitaji ya mapema kwa zana za AI katika elimu, afya, kilimo na huduma za umma. Nchi zinazoharakisha sasa hazitafunga tu mapengo ya miundombinu. Zitaunda masoko ya ndani, ajira zenye ujuzi na viwanda vipya katika makutano ya AI, nishati na uunganisho. Ukanda wa jua si hasara. Ni rasilimali kubwa zaidi ya kimkakati ya dunia inayoendelea. Tumia hiyo. Asante kwa kutazama video hii na tutafurahi ikiwa utaandika, kushiriki na wengine na kututumia maoni yako. Tazama video zetu zingine na tunatarajia kukuona hivi karibuni.